ufahamu muhimu wa madini katika uchumi wa taifa letu. Tunazungumza sasa hivi na mkurugenzi wa huduma za jiolojia kutoka taasisi ya jiolojia na utafiti wa madini Tanzania GST, Dr. Ronald Joseph Masawe, kuangazia mkutano huu. Karibu sana bwana Masawe. Labda kwa nini mkutano huu tunaofanyia hapa? Tuanze hapo. Nashukuru sana bwana Salim kwa kunipokea hapa studio. Mkutano wetu wa madini huu ni mkutano wa sita. Huu sio mkutano wa kwanza kufanyika hapa nchini. Haujafanyika mara sita lakini hapa. Umeshafanyika hapa nchini. Okay. Yeah. Umeanza 2018. Na sasa hivi tunaenda awamu ya sita sasa. Hii ni mikutano kama mikutano mingine inafanyika duniani. Nchi ambazo zimeendelea kwenye madini, ambazo zina rasilimali madini, huwa zinafanya pia mikutano. Na sisi tukiwa mkutano tunaitisha sisi wa Tanzania au ni wadau wa madini? Huu mkutano ni sisi wa Tanzania kama serikali. Inaita wadau wa madini kutoka kila kona ya dunia kuja kujionea fursa ambazo zinapatikana hapa nchini kwenye sekta ya madini, lakini pia wale wachimbaji wetu, wadau wa madini walioko nchini, kupata kubadilishana mawazo na wadau wengine kutoka kila kona ya dunia. Kama tunavyojua, mara nyingi kwenye madini, kuanzia tafiti, uchimbaji, ikija mpaka uchakataji wa yale madini yenyewe, huwa una teknolojia. Kwa hiyo kila mara teknolojia huwa zinabadilika, na kwa kufanya hivyo, ili kuweza kufahamu huko duniani nini kinaendelea, lazima mikutano kama hii iweze kuwepo. Lakini mikutano kama hii pia huwa inatumiwa na wadau kwa ajili ya kutafuta mitaji. Kwa mfano, kuna watu wana maeneo yao ambayo yana potential, yana madini, lakini hawajapata mtaji wa kuwekeza. Kwa hiyo mikutano kama hii huwa inaitishwa ili kutafuta wawekezaji. Watu wanakuja, wanaweka fedha zao, wanachimba ili biashara iweze kufanyika. Kwa hiyo huu mkutano utafanyika kama ulivyosema, kuanzia tarehe 19 mpaka 21 katika ukumbi kituo cha mikutano cha kimataifa cha Julius Nyerere kilichoko hapa mjini. Lengo ni watu kushiriki, kujionea fursa zilizoko nchini. Lakini kauli mbiu ya mwaka huu ni uongezaji thamani kwa maendeleo ya uchumi na kijamii. Kabisa. Na hapo ndio nilikuwa nataka niende mimi. Tunaongeza vipi thamani ya madini yetu? Kwa miaka mingi tumekuwa tukiuza kama ghafi tu. Nashukuru bwana Salim. Tuseme ya kwamba serikali yetu kwa namna tofauti tofauti. Kwanza nianze kuyagawa haya madini kwanza ili tuweze. Tuna madini mengi sana. Tuna madini. Nafikiri ukiyataja yote tutamaliza. Hatutaji madini ila nataja mafungu. Mafungu ndio. Yes, kuna mafungu ya madini ya viwanda na ujenzi. Kuna mafungu ya madini ya tunaita precious metals, metali za thamani. Kuna precious stones, ni tofauti na vya thamani. Yes, vito vya thamani. Asante sana. Lakini tuna madini sasa hivi tunaita critical minerals. Madini ya kimkakati na madini muhimu. Sasa hebu turudi hapa kwenye madini ya ujenzi kwa mfano. Unakuta mchanga ni madini. Watu walikuwa huwa kujengea. Ni madini, lakini yanaingia kwenye kundi la madini ya ujenzi. Unakutana na mawe makubwa, kama umewahi kupanda labda pale Wami upande wa kulia, kuna mawe meupe meupe ambayo watu wanatumia pia hata kwenye bustani zetu. Watu wanaweka mawe meupe. Hapo nje kwetu yapo. Yapo. Yale ni mabu nyeupe. Sasa ile mabu nyeupe zaidi ya kuiweka pale, lakini unaweza kaikata ikawa kama marumaru, kama tiles. Maana yake kwa kufanya vile umeongeza thamani. Hiyo ni sehemu moja ya ongezaji thamani. Lakini ukichukua madini kwa mfano, ukiwa unapanda pugu, kuna madini unayokuta meupe, kuna udongo kama meupe kule pugu kule unaoona, ule unaitwa kaolin. Sasa ule kaolin ukichukua, ukichanganya na madini mengine, unatengeneza marumaru, kwa maana ya tiles. Hayo ukiyatumia kwenye vioo vyako, vile unavyotumia kule nyumbani, yale ni madini umekalia. Sasa ukichukua ile kaolin pale pugu, ukaipeleka kiwandani, vile viwanda vya kutengeneza tiles vile vya Mkuranga, kuna ile kile cha Chalinze, ndio ukipeleka pale, maana yake yale madini sasa unayachakata, unayasafisha, unachanganya na mengine, unakuja kutoa product ambayo ni tile au product ambayo ni choo chako kile cha nani unachokitumia cha kukalia pale. Sasa ile maana yake utakuwa ile ceramics. Sote hizo ni ceramics. Au unachukua mchanga mweupe. Kuna mchanga mweupe kabisa, ukisafishwa vizuri unaenda unatengeneza kioo kama unaotumika kwenye Kioo Limited, kiwanda kile cha Kioo kile Limited. Sasa ule mchanga wewe ukiuchukua ukitumia pale kwenye ujenzi wa kawaida, unaona kabisa hii ni kawaida, lakini ukiuchukua ukauweka ukauchakata
ukachanganya na madini mengine, unatengeneza kioo, ndio kioo hiki tunachokiona. Sasa hiki kioo kikichukua, ukaenda ukakiuza. Maanake uzito wa kile kioo na uzito wa yale madini, madini yatakuwa na thamani ndogo. Lakini ukiuza kama kioo, thamani ni kubwa. Sasa unaangalia sasa hapo umeshaongeza nini? Umeshaongeza thamani. Sasa kuna madini mengine. Sasa hivi kwa mfano tunapozungumzia madini mkakati, critical minerals, madini muhimu. Dunia sasa hivi inaenda kwenye clean energy, wanasema ni nishati safi. Tunaenda kuondoa matumizi ya mafuta. Sasa betri za magari ya umeme sasa hivi zinaenda kutumia madini hayo, kwa mfano graphite au madini kinywe tulionayo hapa nchini. Kuna nikeli ya Kabanga kama unasikia, na nyinginezo nyingi tunayo hapa nchini. Sasa yale madini kama utakumbuka, kuna siku mheshimiwa rais wa makamu wa rais wa Marekani alipokuja nchini mwaka jana, alisema Tanzania itatengeneza tutaweka infrastructure au miundo mbinu ya kuchakata haya madini yanayotengeneza battery za umeme. Lengo ni nini? Serikali ili lengo la kusema ni kuongeza thamani, inataka viwanda vile vijengwe hapa nchini kwenye hayo madini, ili ukishachimba yale madini, ukialeta, ukayachakata, ukatengeneza mpaka product ya mwisho, ukiasumu kwamba tumetengeneza kiwanda, tunaweza kufanya hivyo. Serikali inaweza ikiweka mikakati na sera safi, ambazo ni moja hapo ya discussion kwenye mada ambazo zinaenda kufanyika kuwasilishwa kwenye huu mkutano. Hizo ni maeneo ambayo tunaenda kuvutia uwekezaji. Uje uwekezaji wa uhakika, waje wawekeze kwenye haya maeneo. Nia na malengo ni nini? Ukishaongeza thamani, maanake unanufaika kwenye mnyororo mzima wa madini. Maanake utaanzia kwanza utafiti wa madini, uchimbaji wake. Wakati unachimba, kumbuka kuna migodi, watu wanafanya kazi kule, wanalipwa na share za serikali zinapatikana kule. Unakuja unayachakata hayo madini, alafu unatengeneza ile end product. Sasa faida ni nini? Ukitengeneza kile kiwanda hapa, kitaajiri watu. TRA utakwenda kucollect tax pale. Umeme utatumika. TANESCO wanaenda kuchukua pale. Dr. Masawa, mimi wasiwasi wangu ni kwamba tulikuwa na kiwanda chetu cha kukata madini cha Tankard, cha almasi, sijui kimekwenda wapi. Ule ilikuwa ni mfano wa kuongeza thamani madini, sio? Hakika. Sasa kuna hakikisho, najua tuna mipango mingi, ni hilo hakikisho la kuhakikisha kwamba tukiwa na viwanda kama hivi havitapotea kama kilichopotea cha Tanga. Sidhani, kwa sababu nchi ikishaweka sera zikakaa vizuri na mikakati ikakaa vizuri na rasilimali ya madini ipo, mimi naamini kabisa na serikali muhimu na makini itasimamia, na kwa sababu lengo ni hilo la kutaka kunufaika kwenye mnyororo mzima ili uje unufaishe jamii. Kwa hiyo naamini kabisa serikali itasimamia kwa weledi mkubwa na kwa ufanisi mkubwa ili tuweze kutoka kwenye hilo. Kabisa, nilizungumza na waziri wa madini wiki iliyopita kuhusiana na masuala haya. Na sasa sisi wachimbaji wadogo tuna nafasi gani katika mkutano huu? Huu mkutano ndio unaitwa ni mkutano wa kimataifa wa madini. Tumewahi kuwa na mikutano mingine pia Geita mwezi wa 10 kama sikosei. Na sasa hivi wachimbaji wadogo wapo, wenyewe ni wadau wakubwa sana na muhimu, na wenyewe ni sehemu ya huu mkutano. Kuna wachimbaji wa kati, kuna wachimbaji wakubwa. Sasa uzuri pia wa hawa wachimbaji wadogo wanapoingia kwenye hii mkutano wanapata uwezo wa kuinteract na watu wakubwa, kutengeneza mashirikiano. Na kuna wachimbaji tunawaita wadogo, lakini kumbuka sasa hivi kuna watu wana leseni, wachimbaji wanakuwa na leseni, lakini unakuta mitaji hawana. Kwa hiyo wakifika maeneo kama haya wanakutana na wawekezaji sasa, ambao wanatafuta maeneo wakaweke fedha, ambayo ni maeneo sahihi ambayo kiweka fedha akichimba atapata faida. Kwa hiyo wachimbaji wadogo ni sehemu ya huu mkutano, na ni mkutano ambao unaenda kuwasaidia sana. Nyinyi GST tunawatizama kwa karibu sana, kwa sababu tunatarajia mtaanza karibuni kufanya utafiti na kutuambia madini kiasi gani tunayo. Mmejiandaa kiasi gani na mtihani huo? Hakika umeongea jambo la msingi sana na kubwa. Labda nikupe tu kwa ufupi. Taasisi yetu inakwenda kuwa na umri wa miaka 100 almost, kwa sababu ilianza mwaka 1925. Ni miongoni mwa taasisi kongwe sana hapa nchini, na zimekuwa zikifanya tafiti za madini kwa kina sana na katika eneo kubwa la nchi. Kwa mfano, migodi mingi unayoiona ikiwemo hii akina Geita, hata Kabanga yenyewe hiyo yenye nikeli na migodi mingine mingi kabisa, ilianzishwa kwa sababu ya kutumia taarifa za tafiti zilizofanywa na Geological Survey of Tanzania. Kwa hiyo sisi
tukienda mbele sasa hivi tunaangalia serikali imewekeza na mheshimiwa waziri ameipa sana kipaumbele GST, kwa maana ya anajua kabisa na anatangaza kwenye mikutano yake, anasema GST ni moyo wa sekta. Mm-hmm. Sasa GST kuwa moyo wa sekta maana yake ni nini? Kumbuka migodi ina madini yanachimbwa, yatafika mahali yataisha. Kama hauna mtafiti anayekusaidia kwa niaba kufanya utafiti kwa ajili ya kugundua migodi mipya, ina maana utafika mahali yale madini yataisha. Kwa hiyo GST kwa niaba ya serikali ndio inafanya hizo tafiti sasa, ikisha gundua inazileta mezani kwa ajili ya kukata leseni na kufungua migodi mipya. Tafiti za kina zinafanyika pale, alafu zinazaa migodi mingine mipya. Kwa hiyo unapokuja kumaliza hii migodi mingine huku, una nyingine inaingia mipya. Ndio maana mheshimiwa waziri amekuwa akisema, mheshimiwa Mavunde, kwamba huu ni moyo wa sekta. Maana kifreeze GST ina maana utakula hiki kikiisha, huna replacement. Sekta ina seize. Kwa hiyo lazima GST ingie porini, na imejipanga kwa hakika kufanya tafiti za kina, kuanzia zile za kurusha ndege, kuanzia zile za kwenye ground, kwa ajili ya kuleta migodi mipya mezani ili kuweza kuongeza kufanya sekta ya madini iweze kuwa, wanasema sustainable, iweze kuwa endelevu. Tuombe mpaka hivi sasa tumeweza kuifikia madini kiasi gani ya nchi yetu? Kwa maana ya tafiti, sio? Ndio. Yeah. Kuna tafiti za aina kuu tatu nitazi grupu. Utafiti wa kwanza unakuwa ni wa jiolojia. Utafiti wa jiolojia maana yake wataalamu wanakwenda porini, wanachukua taarifa za miamba, udongo na madini wanayoweza kuyaona, alantengeneza ramani zake. Hii inaitwa geological mapping. Kwa hiyo hilo tumelifanya kwa 97%. Maana yake tumezunguka nchi nzima, tumefanya coverage kwa 97%. Hiyo ni geological mapping. Na ramani zake tukizihitaji, maana yake unakuja taasisi ya jiolojia na utafiti wa madini Tanzania GST kuja kukusanya hizo taarifa, unazipata. Kuna utafiti mwingine tunaoita ni utafiti wa geofizikia. Utafiti wa geofizikia maana yake ni tunatumia physics. Huu umegawanyika mara mbili. Wa kwanza kuna low resolution tunaita airborne geophysical survey, na wa pili ni high resolution airborne geophysical survey. Low resolution airborne geophysical survey maana yake ni nini? Ndege inakuwa imeenda juu sana, inapiga picha. Kwa hiyo ina maana inafanya coverage inakuwa ni kubwa. Na high resolution maana yake ndege inakuwa inashuka kidogo ichukue picha. Maana yake nini? Ndege inapokuwa juu ikipiga picha, unaona eneo kubwa lakini details ni chache. Yaani kina ni kidogo. Lakini ikitua kidogo, ikishuka kidogo, eneo linapigwa kidogo, lakini unapata taarifa nyingi sana za kina, ambazo hizo taarifa sasa ndio huwa tunazitumia, zinatusaidia kufanya tafiti na kuunganisha na jiolojia, unakwenda kutengeneza kuzaa mgodi. Dr. Masawa, nashukuru sana, muda umetupa mkono, lakini asante sana, kila laheri kwenye mkutano kesho. Nashukuru sana. Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.